sasa hakuna hukumu yoyote kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Ninyi ni wake, nguvu ya Roho imewaokoa kutoka kwa nguvu ya dhambi. Sheria ya Musa haikuweza kutuokoa kwa sababu ya udhaifu wa asili yetu, lakini Mungu alifanya kile sheria haikuweza. Alimtuma mwanawe ili kutuokoa. Alimtuma mwanawe akiwa na mwili kama wetu, akatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Alitangaza mwisho wa utawala wa dhambi ili haki ya sheria itimizwe ndani yetu. Hatutembei tena kulingana na mwili, bali kulingana na Roho. Wanaongozwa na mwili hufikiri mambo ya dhambi, lakini wanaongozwa na Roho hufikiri mambo ya Mungu. Kufuata mwili huleta kifo, lakini kufuata Roho huleta uzima na amani. Hali ya dhambi daima ina uadui na Mungu. Haitei sheria zake wala itaweza kuzitea kamwe. Wanaoishi kulingana na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali mnaongozwa na Roho. Unaongozwa na Roho ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Asiye na Roho wa Kristo si wake. Kristo anaishi ndani yenu, ingawa mwili unakufa kwa sababu ya dhambi. Roho wapa uzima na kuwafanya wenye haki mbele za Mungu. Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu. Kama vile alivyomfufua yeye, atawapa ninyi pia uzima. Atawapa uhai katika miili yenu inayokufa kwa njia ya Roho huyo mwenye uhai anayeishi ndani yenu. Kwa hiyo ndugu, hamna deni kwa mwili, kwa maana mkiishi kulingana